Hey guys, so I'm still in Kisaran town and I'm at the center of the town here around Quickmart total area and also the Matatu stage whereby people can get Matatu going towards town. And so I'm here with the business people and I want to talk about how business is doing so that you also understand, you at home understand what's going on in the transport industry. Also you in government know what is paining people on the ground, so that at least as a country we'll be able to make life at least something which people can be enjoy day to day everywhere where we are. So bro, niko hapa na mtu wa nguvu sana bro. Jina lako nani? Jina langu ni Paul Kingori wa Ng'ombe. Paul Kingori, right? Kazi yako ni gani bro? Kazi yangu ni driver. Driver? Hapo sawa kabisa. Sasa kazi inaendelea vipi? Kazi sio mzuri vile kwa sababu ukiangalia kama mafuta iko juu. Si tunafanya kazi tu ya kupeleka gari, ukienda kukunywa mafuta gari inakunywa yote. Na hata tukiongeza hata shilingi 10 abiria wanapiga nduru. Kwa hivyo sisi tungeomba serikali iangalie kwa makini. Kwa sababu kubadilisha mafuta namna hiyo ni kunyanyasa watu. Sasa bro, nikuulize, hii kazi umeifanya kwa muda gani? Mimi hii kazi nimeifanya karibu miaka 30. Mimi hakuna kazi nyingine nimefanya. Karibu miaka 30. So kumaanisha hii kazi ulianza early 90s. 90s. Mimi kwa 91 92 ulikuwa kwa hii kazi. 92 ndio niliingia kwa mlango ya basi nikiwa makanga mimi. Nikaenda hivyo mpaka nikawa driver. Toka hapo mimi nafanyaga hiyo kazi tu, hakuna kazi nyingine. Mimi hakuna kazi nyingine mimi naweza fanya. Toka hapo. Kitu kingine ile mimi ningeomba serikali waangalie sana juu ya hii license ya kupeleka magari. Kusema watu warudi shule, hiyo tena ni kunyanyasa watu. Kwa sababu mimi kama mimi nilifanya mtihani na nikapita. License yako ya kwanza driving ulifanya mwaka gani? Kama tuseme imekuwa zaidi ya miaka 12 kuendelea. Hata si 10 ni kama 20. Karibu miaka 20. So tunaongea wakati ilikuwa inaingia 2000s. Wewe ulikuwa already kwa license ya driving. Hiyo wakati na ulikuwa uko qualified. Mimi nilikuwa qualified kabisa. So history actually nimekuwa nasikia si tu Kisaran peke yake. Katika town tofauti nimesikia madriver actually wakisema beyond hii historia ya mafuta ambayo ime increase cost ya transport na mabiria wana complain. Pia kuna changamoto wakati nakuja kwa kupata license. So exactly nini inafanyika ambayo madriver huko nje inawasumbua, kwa maana yake ni kama wanafaa kulipia tena, already wako qualified lakini wanafaa kulipia tena kwa qualified mara nyingine. Nini exactly inafanyika? Sasa ile kitu mimi sijaenda kufanya hiyo mtihani, lakini kuna wao wamefanya. Na vile wanasema kama wanasema ukienda uanguke unabakisha mara 3. Kwa hivyo mimi nasikia ni kama wanalipa giri moja, sijui ama ni giri moja, sijui 1000. Kwa sababu siwezi nikapiga muhuri niseme ati ni giri moja, lakini kuna wao wanalipa hiyo fee. Ni lazima ulipe. Sasa hapo tukionelea sisi kama madriver tunaona tunafinyiliwa sana. Juu wewe ulifanya mtihani. Alafu urudie tena mtihani. Na umekaa ukiwa unaendesha gari na uja kama mimi sijafanya ajali yoyote kutoka nichukue hiyo license yangu, sijagonga mtu, sijaangusha gari. Umekuwa na over miaka 20 ya kuendesha vizuri, hajakuwa na ajali mara moja. Mimi sijakuwa na ajali. Hata ikienda itupwe kwa kompyuta mimi sitapatikana na kwa kompyuta, kwa rekodi ya polisi kila kitu iko sawa kabisa, safi kabisa. Yangu iko sawa. Sasa ndio hiyo tunashindwa. Tunarudi shule, twende tukafanye nini? Kama mzee kama mimi kurudi shule, naenda nirudi shule na ile miaka hata nimebakisha kufanya hii kazi ni kidogo. Sasa kama mimi najipatia kama miaka 15 ama 20 maximum. Mimi niondokee kwa barabara nirudi shambani niende nikalime ama nikachunge ng'ombe. So una qualified hata even so kama kulikuwa na shida ya driving skills umerefine skills zako over the years because miaka 20 si kidogo, si kidogo. Tena niongee juu ya madriver wa matatu. Madriver wa matatu ni qualified kabisa. Kwa sababu ukiona matatu imefanya ajali iangaliwe mzuri sana. Hapo kuna kitu ililete shida. Shida kubwa sana. Juu gari ya matatu kugonga mtu ama kugonga gari nyingine ni ngumu zaidi. Sikatai kuna madereva warefi kabisa. Wao watafutwe hao warefi. Wako na mashini ya kuangalia urefi. Na wako na mashini ya kuangalia ile license ya mlango ya nyuma ama isio mzuri. Lakini waache kusumbua watu wale wako na license qualified na wameendesha magari miaka mingi. Sasa hiyo ningeomba serikali tuangalie
iwache kulipisha sisi ama kurudisha sisi kwa shule. Kwa sababu unarudishwa shule ukafanye nini? Ni nini umefanya ndio urudishwe? Si kama umefanya ajali urudishwe shule wakati huo. Wadili na wewe wakati si kila mtu. Lakini sio kubebesha watu wote mzigo ama kubebesha watu wote mzaraba. Watu wachache kufanya makosa si kila mtu. Si ndio? Na unasemanga kwa kila soko kuna wazimu. Sio kila mahali kuna wale watu wachache ambao maybe afanye vitu kama vile wengine wanafanya, lakini si kila mtu kusema wako hivyo. Lakini hata mimi usimesikia vile nimekuambia. Nimekuambia mimi nimefanya hiyo kazi na sijafanya chochote ambaye kuumiza mtu, kugonga gari, tuseme vile watu wanapeleka gari vibaya, unagonga gari nyingine ama ajali hiyo. Na niko na karibu miaka 20 kabisa nikiwa napeleka gari. Ninarudishwa shule nikasome nini? Some nini? Kabisa. Si nikojewe kama umesikia vile nimekuambia, sikatai kuna walevi wanapeleka gari. Na kuna watu hawana license na pengine wanapeleka gari. Si polisi wako, traffic si watafute. Watu watafute. Na watawapata juu. Si watawapata. Wakati umefanya ajali ukienda huko pia utrainiwe tena. Hata sio ajali, gari inapita hapo itisha license. Fanya nini? Run your check. Uone kama iko sawa. Lakini sio kurudisha shule. Hapo hakuna kitu wanafanya. Hiyo ni kama biashara. Kabisa. Hiyo ni kama biashara. Na ile kitu inafanya mimi niseme ni kama biashara. Kama wanataka tufanye mtihani, si watuite bure. Kabisa. Bila kulipisha. Kama ni roho safi waseme mwende mfanye bure juu. Bure. Already mlipa ya kwanza. Tulilipa ya kwanza na tunalipaga kila mwaka ama kila mwezi. Kabisa. Kwa hivyo hapo mimi ningeomba tuangaliwe, madereva waangaliwe sana. Na mimi nimekuambia dereva wa matatu ukiona amefanya ajali iangaliwe mzuri hapo. Wanakuwa very keen na experience nyingi sana. Si tuko na experience hata kubeba president. Kabisa. Si tuko na experience ya kutosha. Madereva wa matatu ni qualified. Kabisa. Na hata wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Sifuna. Yes. Hata wewe Sifuna unajua unaendaga na matatu. Kabisa. Unajua kabisa vile dereva wa matatu wanabeba, unajionea vile wanapeleka gari. Wako very keen kwa barabara. Si wako keen? Kabisa. Kwa sababu ukiangalia anabeba watu 14. Ni wa 15. Unafikiria ataweza peleka gari vibaya akiwa amebeba hiyo watu wengi? Watu wakiwa namna hiyo wengi. Wanajua hii sio tingatinga. Kabisa. Si tunabeba binadamu. Kabisa. Hii sekunde tu moja ukizubani hivyo sawa. Si ndio huko utaua watu. Kabisa. Kwa hivyo si tungependa tuangaliwe. Hiyo mambo ya kurudi shule hiyo achane naye. Watafute wale madereva wako na license fake. Kwa sababu wako na askari wengi na tuko na teknolojia ya kuangalia ma license. Sasa ziangaliwe kama kuna fake, mtu ashikwe aondolewe kwa barabara. Lakini sio kusumbua sisi. Kabisa. Juu unaambiwa ukianguka ati unarudi tena. Ukianguka unarudi tena ati mara 4. Sasa hiyo inaonekana ni kama biashara inafanyika. Inafanyika hapa. Sasa mimi na hiyo mambo ya mafuta. Mafuta iangaliwe sana. Hii mafuta imekuimpact aje? Kwa sababu mafuta kuna shida kuwa mafuta imepanda bei. Na pia hizo kazi hata tumeona hapa tunasubiri maabiria hawajai ile haraka kwa gari. So inamaanisha sasa hizi kipato chako imepungua sana. Hali ya maisha pia imekuwa tricky zaidi ama vipi? Kwa sababu sasa kama hii gari yangu tuseme inaenda kama tripu 3 kutoka hapa kwenda Nairobi na kurudi. Tuseme 3. Nyingine ilikuwa inakunywa 29. Saa hii ikienda hiyo trip 3 naena inaenda kupiga ngiri ngapi? Nafika 4. Ngiri 4 na kitu. Sasa unaona hapo pengine kutakuwa iko juu karibu 100 kama 6 hivi hapo. Karibu 600 1000 extra juu. Sasa ukiongeza ule abiria pesa na tunaongeza shilingi 10 karibu akulime. Ni ngumu sana. Ni ngumu shilingi 10. Amezoea miaka mingi yeye anajua hii. Hata sio kuzoea. Anauza nini? Hata sio kuzoea. Umeongeza mtu shilingi 10 na ako na shida. Pia anaumia. Kabisa. Hata yeye ako na shida. Hatuongezi pesa mingi kama hapa tumeongeza 10 bob. Na wanapiga kelele sana. Inakuwa ngumu kwa sababu
maisha ni ngumu. Ukiangalia unga uone kama sasa kama huyu apate 300 jioni kabisa. Akipata 300 ana bibi na watoto wawili, anaenda ananunua unga. Sio yote imeisha. Hiyo imeisha, hata haitoshi hiyo siku moja. Kwani atasomesha nini? Kitu kingine unafaa kama dereva, unafaa kusema kitu moja. Lori kianguka na huko nalo wanataka operation Nairobi. Sawa bro, usiseme hiyo. Sema hiyo unasema. Hiyo ni kitu inafaa kuangaliwa sana. Gari inaanguka Mombasa Road au Mombasa na huko Likoni. Mali hata tujui wanaleta operation hapa Nairobi. Kama gira wanakosana na huko Bali, wanatubebesha hiyo mzigo kama Matatu. Wakati na wao ndio huaga, in fact police ndio huaga wanaleta wakora Nairobi. Kwa sababu gani? Wakikuja kutafuta wale watu ambao hawana nidhamu nzuri, ambao wanaita kama geni na watu wengine, wanakuja kushika conductor mwenyewe akona kila kitu. Sasa unaona kazi inakuwa gumu. Sasa hata sasa inaitafia juu mtu wao ameshikwa. Hakuja kushika ule mtu hana amekosea. Wanakuja kushika ule mtu ambaye akona pesa na ni conductor. Hiyo ni kitu inafaa kuangaliwa sana. Jambo lingine, agusha hizi faini za kotini. Wanashika mtu anamwandikia contravention ya badge. Sasa hii gari yangu sasa ni ya serial. Sasa hii kiharibika mwenyewe ashinde na kuimaintain. Nafaa ukaa nyumbani muda mgani? Sinafaa kuchukua gari nyingine hata kama ni ya Rogao bora tu ni ya hiyo route. hapo. Sasa wanakuja wanashika mtu anamwandikia makosa ya contravention ya badge. Hiyo contravention ya badge. Sasa nimeshalipa kodi. Kabisa. Sasa nitata tena nibadilishe tena niseme nataka kwenda na Rogao. Na ili hali yangu imelipia kwa nafoti. Hiyo fuel ishalipa. Nimeshalipa kila kitu. Kila kitu imeshalipwa. Ile kitu iko nuni mwenye gari yake imeharibika na hakuwa na pesa kwa hiyo time. Hiyo wakati. Jambo lingine sisi tukichagua hii serikali tulikuwa tunafikiri itakuja kutusaidia. Kumbe hii serikali ni ya kutunyanyasa. Azin ukiongeza watu vitu kwa juu sana ni kumaanisha mimi nitakuwa kwa hii kasi ya conductor miaka ingine kama 30. Kwa sababu unataka shilingi yangu yote itumike kwa hiyo siku. Lakini ilikuwa wakati ya serikali imepita. Unafaa una save kila siku hata kama 300. Ili siku nyingine nitoke hapa Nairobi. Hauwezi kuendeleza kabisa hivi. Huwezi kujiendeleza. Ukisave kidogo ya mtu wanga ukiwa na do watafuta opportunities zingine kama ya kununua hata kashamba mahali unashika polepole unashika polepole. Biashara unafungua kingine hivyo polepole. Vile hii serikali imeachilia sisi tutakuwa watu wa kuja kusubua watoto wetu na kuwaomba miaka inayokuja kwa sababu watatukua tukiwa tumekaa tu. Akumbuka sisi tuko hapa Nairobi. Wewe tumewekelewa majukumu ya sisi ndio tunakulua nyumbani. Hata kama bibi yako kazi, tumemsimamia, tumemkafa 90%. Kabisa, unakava nyumba yako na kawa pia wengine. Haya, kuna nyumbani kuna wazazi. Wengine sasa hii ukiona mimi niko na age kama hiyo, wazazi wako na magonjwa ya sukari, wako na hapa. Wewe ndio umeangaliwa juu. Kabisa. Unaona? Wewe uko Nairobi. Wewe ndio uko Nairobi. Na sasa huyo mtu amekuwekea mizigo yote. Ni vizuri taxi kiongezwe pole na plus iangaliwe sana. Tusisikie tena ate idara ya Ministry of Health ati imepotea na bilioni 100. Sasa hiyo kitu inafujaga watu moyo hata unasikia sasa hiyo ndio atauaga inaagusha William. William alikuwa jamaa mzuri na alikuwa na maono mzuri lakini implementation yake iko baya. Bali gine nao anafaa kuangalia. Usibebete watu mzigo wa mtu ule mwingine. Naona kama ya lori ya huko na huko wanasema baada ya Narok. Kuna lori lengo la Narok kila mahali. Sasa wanakuja operation Nairobi. Wow. Na wanashika mpaka conductor. Mtu ambaye apelekagi mpaka gari. Naona. Na sasa anakobesha ile muziki. Haya lakini ile lori mimi si mimi nilikuwa nimeambia ikuje yabuke. Mimi siwezi hata mimi sikataka mtu wetu aogoke. Hiyo ni kitu nafaa kuwa. Iwe kwa alikuwa anasema natoka Rwanda. Indoka? Rwanda. Rwanda ilikuwa inakuja hivi. Lakini operation ilikuwa area kubwa sana kuliko past kutoka huko kwote wao ilikuwa imepita tu Nairobi lakini wamekuja Rogai kisha Nairobi service. Hiyo kitu waga inaudhi watu sana. Na inaongezaga watu wanashindwa hii serikali bado sasa inaangalia nini? Kama ni shake up iwe kiangaliwa kila siku polisi analipaka kila mwezi. Siangalie siku zote si wakati itatokea. Unaona? Jambo lingine niliona hii serikali iliyopita igaya hata hii inakuanga hivyo. Ni kama mtu mmoja wa dudhi afanye mahesabu yake hapa mbaya, akudhurumu wewe hata yuko na midi. Wanabebesha watu wote. Ili hali kuna askari huaga anafanya makosa. Mbona washikagi wote? Kama mbunge ule alikuwa anachapa watu wa KPRC na huku. Mbona mbui sijui akitui wapi huko. Wakitui. Wanafaa kushika MP wote.
It's true by the way. Unaona, lakini kama anatumia the same standard, kwa mfano kwa matatu pia atumie kwingine hivyo. Tuone jaji mmoja akifanya makosa jaji wote wanashikwa. Hiyo ya sheria. Kabisa. Hiyo ni kitu ya maana. Asante sana bro, nashukuru. Acha hii video pia isambae kabisa, ndio ifika jamaa hapa kusikia hii, kwa sababu tunataka mambo iko mzuri kila mahali. Haya, shukrani sana. So guys, you've heard those are some of the elements which are actually affecting the matatu industry, and we hope it's going to be better going forward. So when you see this video, share, and then we hope for the best going forward. Cheers guys, and look forward to share with you other videos next time.